Hata biashara hapa. Kuna mtu hako hapa akikuja hako na kastika kalipewa ya kwamba kale kastika ndio katamsaidia. Akikuja hapa lazima ashike kwa hiyo sticker. Mwingine anakuja asibuye na magic anakunyunyizia. Ananyunyizia mahali anafanya kazi. Ndio makasi mawavutiwe. Hao makasi mwenye anavutiwa na maji hawa ni makasi mafeki hawa. Watu wamekaa kwa uchawi. Hata wengine ndo wazao zenyewe. Bwana ama mke amemshinda kutunza, ameenda mchawi, ameroga mke ndio akae hapo. Akitaka hata wale mabibi saba, huyo mke amefunguka akili na uchawi. Ama watu wangapi pamoja na mambo haya? Hata siku hizi vijana kutongoza walishindwa. Lazima wapitie kwa waganga. Na hata ya kunishangaza, mtu anaimba wimbo, na wimbo inapitishwa kila kona, ya kwamba nitakutongoza na ukikataa, nitakuendea kwa muganga, ni nitakuroga, nitakupata. Hiyo wimbo inapitishwa. Na inaimba kila mahali. Watu wanasikia. Mahubiri hapa ya kukemea ushirati na ngono, watu wanaanza kunungunika hapa. Waimbaji wangapi wanaimba mambo ya kishetani? Wakitumia lugha wanasema watafanya ngono lakini hawataki kusema hivyo. Sijui hata sijui nitakunyandusa. Wanatumia lugha za Freemason na Shen. Na watu wanakubali. Hao sasa wamekubaliwa. Waimbe hivyo. Vile wanataka. Bora hawaja wametumia lugha ya kishetani wamefunika watu. Hama mjazikezi vitu. Naziko. Watu wamekubali. Lakini ikifika kwa habari za Yesu. Unasikia sasa ndio mtu anajifanya ndio ameshuka kutoka mbinguni. Sasa siku ya leo ndio anasikia mambo ya ngono. Sasa ndiye ameshuka huyo sasa ni kama mitume wamemshukisha leo. Anakaanga dunia nyingine hapa toi nje. Sasa ndiye ameona mchanga ya toi leo. Watu nikwambie habari za Kristo zitahubiriwa. Vile walevi wanahubiri wakitangaza pombe na ile pombe watu wanakunywa wanakojoa wanalala kwa mtaro na habari za Yesu nazo zitahubiriwa sasa. Vile watu wa pombe wanakuja na malori, watu wa lai wanakuja na vizitanda vikoche na vinakuja vinauzia laini na vinawapatia pombe mnakunywa na watu wanapokea hiyo na injili ya Yesu itahubiriwa na kama ni kwa jela kama ni kukufa tuko tayari. Andika chini. Walevi hawatapewa ruhusa ya kuhubiri pombe. Wakikubiria watu pombe wakikwambia kunywa hii ndio mzuri. Washirati hawatapewa nafasi ya kusimama kwa mabango kwa mabaa na kwa laini wakiwa uchi na sindiria na pajama na hao mambo yao wazungumziwi alafu mimi ndio mkuje mnitishe. Bali hizi tutazihubiri. Hatujali nani watakubali. Lakini hatutapunguza habari hizi kwa sababu ya kitu chochote. Watu wanakuwa na concert na hizo concert watu wanacheza uchi. Hata ukienda town, hata ukitembea katika hizi michi, kuna mabaa zenye watu wanajua watu wanachezanga uchi. Unaenda unachukua pale. Madanguro. Zinajulikana. Wanakuambia hii bao watu wanachezanga uchi. Ukitaka enda hapo pewe. Wamepewa hata kainzes. Kuna mabodyguard, kuna wanaitanga nini? Wale mabouncer wa kulinda mtu mwenye ana akona sindiria amesimama mahali. Kwa mabaa. Ukienda kama mabaa unapata kuna wasivizitana vimesimama pale, vimekauka na nyusiku na kuna baridi na kuna bodyguard hapo
bunduki anamlinda. Auze ngono aenda lipe nyumba. Alafu hapa nikuja nikuambia unafikiri ati niko kwa mchezo. Unafikiri nimekuja hapa kama nimejituma na nguvu zangu. Nimekuja hapa nikiwa tayari kufa na nimekuja hapa nikiwa tayari kwa vyote. Na habari za Yesu nitazihubiri kwa sababu sijaitwa na mwanadamu na hajanituma hapa. Nataka niwaambie jambo la mwisho. Wale ambao mmesikia injili hii, andikeni chini. Yale maneno ambayo naenda kuambia. Habari za Yesu tunaenda kuzihubiri hii dunia. Katika hali zote. Andika chini hiyo maneno. Kama kukufa ndio mnatishia watu ya kwamba mtu akihubiri hivyo atakufa atauawa, niko tayari. Watu watakufa kwa Kalonzo, watu wakufa na kufa kwa sababu ya Raila na Ruto, na mimi niko tayari kukufa kwa injili. Amen. Andikeni chini hiyo. Nasitishwi na mtu yoyote. Watu wanakufa wakati wa siasa, wanakufa kwa sababu ya siasa usiku na mchana, wakikimbilia wanasiasa. Alafu baadaye kichama cha kisiasa kinakupatia 50,000 ati mtoto wako alikuwa akifuata siasa. Na anaenda kuzimu. Mimi ni heri nikufe kwa sababu ya Yesu, lakini siwezi kufa kwa sababu ya mdavadi. Andika chini hiyo. Na injili hii tuihubiri kila kona. Tukiambia watu watubu, watu waachane usherati, watu waache pombe, watu waache vitina, watu waache mavazi mabaya, tutaihubiri. Andika hiyo chini. Na mtubu. Kwa yale ambao mmesikia, mtubu. Wale ambao mmesikia injili mkafikiri ya kwamba nimekuja hapa mimi ni comedian, mbadilisha haya mawazo ya kishetani. Wale ambao mmefikiri nimekuja hapa nataka unga hata nikimaliza nitakujia, badilisha hayo mawazo. Nimetumwa hapa na Yesu nikuhubiri habari za uzima, watu wabadilike. Nimekuja kuhubiria marais wabadilike. Nimekuja kuhubiria maasikari na wanajeshi wabadilike. Ndio kusudi langu hapa toi. Nimekuja kuhubiria maosies wabadilike. Sio kila siku tutakaa kwa TV, askari ameua mtu, ameua bibi yake, ameua na watoto. Tukae kwa TV katika habari za kishetani kila siku. Maasikari wanafaa kutubu. Askari ameua bibi na ameua watoto. Hivi tumemesikia? Hizo ndio habari ziko kwa hii dunia kila siku. Huyu askari anaua bibi, hatajuaje ukweli kama atasikia injili? Maana jeshi amejiua, ameua bibi na ameua watoto. Amefanya hivyo kwa sababu hajasikia injili. Lazima tutahubiri injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aya, nimeshukuru sana. Wacha tuamini.